kutoka communism uingie, akuwe chairman, wakuwe kama kule South Africa, wakuwe chairman ya na nguvu kuliko president na kuliko mtu mwingine yote. Hiyo ndio rais wetu wa Kenya anatafuta saa hii. Asiwadanganye ati hakuna kitu anataka. Anataka bado shiba. Iko kitu anataka. Na sisi tunasema hivi. Hiyo ni ukweli. Mimi wanaongea ukweli tukua na sudi. Na mimi naambia watu wa Mungu na wajiji wachungaji mko hapa. Ile miaka nimekaa duniani hii, ile mabakia ndio kidogo. Mimi nabakisha kusema ukweli na kujipanga kwa dhabiguni. Hakuna ingine. Kama ningeebe ningeebe, kama nikago me nikago me. Kusa. Kwani hiko nini? Iko mtu hata kuba? Iko mtu hata kuba? Lakini mimi kwa sababu nimefundishwa na wachungaji hawa. Unajua wachungaji niwaambie na watu ambao huko hapa. Watu wengine wanaonanga mimi kama sijaokoka. Mimi nimeokoka ndani ya Ruto. Kwa sababu ya siku zote za kazi. Kama sio wewe Ruto, Uhuru angekuwa na kiti. Hiyo ni kweli kabisa. Ndio. Na hata mimi nazungumza nasema na wachungaji mnisameheni. Au unajua hapa iko watu wengine wakitoka hapa watakunywa chupa moja, chupa mbili. Si ni kweli? Lakini wanakunywa. Tuseme ukweli. Na hata walevi mabaa. Wanasemanga ukinunulia ya chupa tatu, anakurudishia mkono wa chupa moja. Wanasemanga namna hiyo. Sasa nyinyi wakali nyinyi bidhaa yenu ni nini? Tuo tu mkapigia Uhuru. 2013 mkapigia Uhuru. 2017 mkapiga tena. Mkarudi mkarudia mara ile. Mnahitaji kurudishwa chupa mbili. Chukua magari, chukua kila kitu yote. Lakini usiguse roho yake. Usiguse roho yake. This country will be in the fire. I'm telling you, don't try to do that. Usijaribu. Na hata sisi tumenyang'anywa, hata mimi tumenyang'anywa bunduki, tumenyang'anywa askari yangu, kwa nini nimekufa? Askari yangu ni Yesu. Askari yangu ni Yesu na nini? Ama sina mna hiyo? Yes, I'm a bulletproof by Jesus. Tumesikia namna hiyo? William Ruto tumekuwa naye jana, he is safe. Na ako na Yesu. Na anaombea. Na yeye ako na nguvu. He is renewing his life every day.